ndasiyahangu yogulianiya. Ama waonokaya. Autahari tanga nyanongozi ingi hadzima. Ngaruruma awo uwe mwana haku ndi watekelezele kalima hilo. Ha. Plasiyahangu. Asura ya mawaidha ya waidhu yana. Na wajau tena na honesa zifaminyituku kikao doza alichanganya vanu. Hila na huyu ne sura ya ikawundo ya ribisa oba hanga. Kwezi watu kufu. Rahane jaonesa wanu ikawundo wa niruma. Yomu himu mahalu hama na vanu ureshelezi zana mnyezi mbu subhanahu wa ta'ala. Yauka zinurifanya ole o inundo ola. Na dola mtume sallallahu alayhi wa sallam arone saukaya yonde nusu ya hedi. Haina mrikao halola hamali nana mtume ya haba. Ya woke waziwa hama haimise nusu ya hedi nge lazimu ya remye zingu harwe nusu ya haba. Haizu abundo ola ikau harumu mujtama au haki. Harumu sosiete haku ni wakuli haruma daraja. Na wakati irene ha hama indi hama unumzaha. Irene ha hama indi hama unuma halani anuma tembezi wanuwa tembe yao. Wakatika wedi ni ya haku ngeonesa ukaya undo mshinzi. Unyume nguwe mshinzi ya hedio. Bal hinde nusu ya hedio. Suala na trubu nezabunga yabo. Yone nusu ya saya. Zabari hindi ni ya Rasulallah. Wakaurunesa ukaya meola hinde nusu ya hedio. Bal haina zijirio harwandola zonzipia. Ebaina ya mrumme na mrumshe. Ekangwa zipanyao. Ahanzana shawa jaute na hauka mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala huwa amrisho ya ukawakero haruma umbunga no hao muzifanyoha mnyezi mungu kutoka sawa na mrika onge haruma ibada mwanzisho atawahu hitha na mwenge unesawo kaya ula muhima wakainte nusu ya hili zoti nrabo na ukalinde lebwela lagao linde lebwela saya la heso siete no mushtama wanu gasina wanu wa hili leo wanuwa ili wao baada muda wa mwaha yao daljo hundoka mwajwa hejeza mzima wejeze wa ili wejeze wa raro bimana rejeleji hundoka kasina mraya baada abo rejeleji hundoka sina mji baada abo rejeleji hundoka sina nzi nina nabunga disao haruma umo nwa ili wana ikawa ngatoka ujajeru hundoka uwarendesao leo nuwatoka uwarendesa maudu watola wa haruma mrumme na mrumshe haruma ndola nina nabunga uwarendesao ka wa usilamu uhafiliha na dola uhafiliha nefami. Ida nga romba umyezi mbu subhanahu wa ta'ala. Ike wa mdungano wanawi Nurdin nemrumsha hae imana wa Ahmada Shamfi amjoka upora tusula shamu kwa wawo kaya wede mrumsha hae. Ika wasawa biziwa hee le sharia la mtume sallallahu alayhi wa sallam. Haizo nga ilazimu mjoka hili. Nyuzo ni sanaki. Ya ukamrumme na mrumshe. Kabati mru ya parolo la ya mwana mshohari. Wala kabati mru ya parolo la ya mwana mahahe. Shambu toro haho na honi hae ende haruma na honi mwati. Ende halola mrumshe. Ikawo halelwa ni mbaba na mzazi. Anikiwa malezi. Hanungana na mazoea. Mahukuba na mazoea na malezi. Mwendo watanganyihe ni mrumshe wola. Bimana hapo malezi mailio ndo yatanganyihe. Izo karakteri mbilize ndo zatanganyihe. Yao mazoea mailio ndo yatanganyihe. Yabonge lazimu haina mzima keta yari. Yale jezembabi harumazi na yazoea. Olale jezembabi harumazi na yazoea. Waparisane na mdunga no mzima. Wa uafikiana, wa hishiliana, wa hamba zizima, wa urenda zizima. Wa ukweli wa waili. Jange lazimu wakena muwa mzima. Wa ukweli wa waili. So wakati wabizi wange lazimu hiri. Wake hama mru mzima. Ze fikira zaha wazidungane. Mriyati dono kaa. Kama nombiyo shani jazele poshwe la hama. Kama nombiyo shani kena matakabimi ya babuni. Matina ye mrumshe, au ye mrumshe matine mrumme, au kama wakakuko garejele wa Ema siriaza wa loola kuklu, ema anabu hili. Ida karubawu kezi mu subhanahu wa ta'ala, ike mshide mdidu koba hami yao, ika owingi harumasi katatiriki. Jari niriki ukaya hindi,
bimune ndona kemfaume wala ndona mangariye ya kemru mawahangu baembu mshe oimbu ya vyake ponsini mwemidu ya hangu ni mrwari yeshe hitwani fanya sunjoka azani fane yode mana ndo haruma ye kubugu ni kakaka wana so hangu wana za hangu nani wana amaru lohani de mana ndo haruma ye kubugu ni kakaka haruma ze ndo la sahatu watungu ulalo makini hajuha mamweja na utulivu wa roho bimana rivide sans ne maana ya dola mtume sallallahu alayhi wa sallam bal nyezi mkukabla ya hae ya maukahidili taskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma ili mwende matuliza na mtulilie armuan wa shewahago baka nyezi mkuhajaali ya mahabba na irumbisha usikiniana rivide sans nitowe maana iyo ritoa ni maana ya mtume sallallahu alayhi wa sallam ya ba'ad dunya mataa wa khairu mataiha almar'atu saliha ya dunya yinu jouissance ya masere ne masere hiya kairi de kamru haurana na ngumshe mwema wotsi mru zagazo shaulo na tabia na mdungano wangu wadunga nao bahemru mshe haurana na ngumbe mwema kwezi watuku ya mkazo babia harumali bakia la mwana ninjie harumali bakia la bili ya ukaya tume sallallahu alayhi wa sallam haba ukaya takhayyaru linutofiku ikanga mwendo malole basi toji puwa hajimea haina baba hangonzi pia babo mkini shahidu wajivurizi harumazida au ujivurizi harumangama shambu natungu weno nono baanato kahila hizomme ya wahahe nando mrutaha daho wangu wajo helewana lumrutaha mrumshe wangu wajo ulolana ze tabia lumdunga ano ujushi na uwafikiane haizo awohu munga tuka ujajeru hundo kaya yedola imikando ya pari hii haikaunji ya harme maana iyo ya ukanawir haruhara nzimita mihuli habiri hata haja habiri mwononi habiri mababu ya ronzi pia anja harwe hangu gejaka gajaka wana anruwashe wala gejaka hau gajaona wanaashe haono wengi tibai haono wengi cha haono koba hali ya watungu wao haudungu ya hadithi ya mtume sallallahu alayhi wa sallam mwendo ya tube harwa hili harwa wa mji wa funguni ya je harwa ya kabila ya hengu mshayi mshayi ya jia tahelula ya haki rahine namna yunuzula haono wenji razine lebafula hae bal rafo mji wa hae lebafula hae lebafu yoti pia no mahala ni yazungulia sha haono kaya obahanuika ono obahanu ya baonauka no obahanu wa mafakanae wato hele wana wa ishiliane mujo haruma o mji wa mitamihuli na moroni ya jia rege ya jia rege na wana ila ndabonge onesauka ya hiri yu ndi namna ya lazim na mtume sallallahu alayhi wa sallam unu harambi ya ukaya ni namna ya lazim mru atungwe mrumse ni namna ya lazim mru atungwe mrumme unu haro nesauka mrumse yu lolo hanongo nne yu lolo hiri yu lolo he di jamaliha humjiso wa hae li maliha he maliha he li hasabiha wa nasabiha he nasabaya he baada au haja wana sokani kini haja bedilia ila kunga hulmaratu li hasabiha wali jamaliha wali maliha wali jidiha shabu ya wasuliyama ukaya magfar bidhati dini rege mwenza dini ne mwenza tabia taribati ya jani ila na wuhunga njoka ujajahu mwakaya na mjohu nsamihi nendeha amwiri ahonesa ze kabila zinizo mbili au ze parti zinizo mbili nando wani huma jenda ngele kalimalinu ikao vione sakaibwa na harusi yujuli haniha anawir Nurdin Muhammad ikao halaya harma ya qibla ya hatu kaka sika sija nada harma mja mitalimu engena moroni na wadu hai ngechi
إذا الله هو تكوف نكابل نكوف بكوجلية وهو تكوف حيث ونبي أوكال يوتيب ووينجي نهو قوات وشاش ووينجي شاهم تاوازه سولا نزوز نتبيا يابون يجوب توشا وفنبوه بعضي زفامي هاسو تانيكاون يوكاكا بوان ونعم أبو كوجاوة نسي هاروين جانبيا إذا بيبي هاروسي Nikao hazaba ni Ahmad Ashamfi Unuwa nunarumi wawo nga sina efami Nyarume Inyarume Haja Buche Bushi Yala ya mungji wa kumbuni Haja Bushi Haja Bushi, Haja Bushi Turumiwa wajaute na nimbaba Turumiwa mbaba wa bibi harusi amanashaf ikao wa mahalania niyo shange na yeroho ya hane nembu wa bibi mahe ikao ndo ya mwakili ya mjali ya uka ekange vanu ya buwe roho ya he inyongoha wonge vanu bahe na demtuku fuha mjua ono nono ikao yoha moka mjisa badani na al-ustadh Yusuf Saidi Hamadi ya lahuma lejiji la fumu unugasina mhaju shafi ika waja usena wa imengo limo wa baba wa bibi harusi ya unga wenji na wenji na doa wabano ya utahajiri tika yule na mkubu samihiri kazi vano vano kwelo wana wa wana sayo tasayo wana mbeyo wasijibwendo wande akabobu katima ya wei nano watona wanu washo watona rao mbezi ndia wanike vano tasha baba hagu mbula kuna mbezi watenda kubo amina wana shahu namina Ile na bona hapa ndani jeze mikro hili unga mjopara. Time ya ambapo wewe Abdala ilha ilha simvumbua kahala huma ye face wa chanzua. Bala simvumbua ndo roho. Njam dua. Eti ndo dua ziha. Aza kwa mjopara. Baba wa bwana harusi. Tahiri ya jaro nese za dungara. Aiso ndohone sa ukaindola inu Watiloshe mfungo shahayo Eleta sila leo Kambu doda neke kika wakati wa mafaka wa khaiba Amin Ika wanua biza hakat mil ero Zekat mil ero hizo Zitola honka minifuhaji Kwa mtia kusa atasantim Ziwasulishiwa emru ya lazimu Yastahiki Balde mwiyo Aiso kat mil ero mahali Gasi na vao la bibi harusi 300 euro. Honorable Halaban, aje mwa mtu shahidi. Masruf ya bibi harusi mwa hibeza. La vao, sile vao to kauliva daima. Chala ndela leo. Alafuka we masruf ya leo waja tena 300 euro. Oi mwana ikao hazalwa. Ya mungu joka ya mwanaika jizaya shayuka na mbabaka na mzazi haizo wa babano wazazi wa mzazi wa hemru shahe yengu wazora zile uka hudu wa baba hae wazazi hae idha lazima ya wanike isha usha hao haizo nga volevao la mbabaka tsaero vao la mzazi 300 euro Razidu wakati la wasuliba hatebali digarja kabuyona. Au kambwe jila wanu watukufu. Ya buha ina zaabirazo tipi ya zoto kanyi tukufu. Haizu rejari nikiwa meza. Ikawo haina shakalitesho tipi ya shikayawo. Ekashi reje ya watu kakashaka ujiba. Shashika ujiba shano kashika shinjira ya nasi. Haizu ngabo meza ya sengsa ero. Aba ha garjoka wishia sauti joka ulaiya ande zigelegele ikao kasina zigelegele za humji wa fungu sare zi
zigelegele za homji mtukufu wa mitamihuli saeo gasina zigelegele za homra wa haduja morodi saeo aizo nazilawa heshima watu wa ndugu wa haba wa maala rasul illa illa albalagh wa salamu allah alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد كزي وتكفو قبل يوم جياهر ما حدث يهان كزي لمن روح سوليه لزجبان هنسي أمزور روليوا إنكار أتسينو كزي زوهم kwezi watukufu amande lamna fumbia zone sabano izo njoha madoka na harmo islam nane mafundi warambia ukana eka urumrumme hahuremia omlango hukubali ya dini yahe arihundukana arihundumwa na islam ukubali omkayo hahe nande maendeleo yahe rihundumwa na mtukufu yalelo harma utukufu yalelo harma mila yalelo harma nyanzo yaho lazima mkubali ambaye na mumrenge mumtonda nibeka kamja mrenga yabonga mwengeza ofisi difu harma shevande chance hizo ndizo rafanya kwesi kwezi watukufu timi sabano neleda ole nyarume ikaole da holinu tihimisiwa lo kadobibi esale da hole nyarume linu linde la toza ya mbaba raja ohandu za ajabu shiharu mwale da hole nyarume wajau la za mzazi ya hapo wao ohambo nyarume kakumanza nongu sorova mzo angu yohamba yokare kwezi yibinte la arusi wei mwale keo hazalwa nizuki wangu Ahmed Ashafi harmo mji wa funguni mwana wa shafa mshinda ikao hala harwa enya rume ya bada wa jina kubwa ni kwezi wa tukufu wei mwana ya halfa shafi na mhaji shafi na mbali shafi ikao wahimili wa usiku wa lewa inu ne mtukufu mwana mshu hao ali wabwana ala umjili Marseille ya jevanu ya jahimi leze nongozinu nane mwana ya uka wimba baben si umjua e gardien wa hesela kant wende mbaba hekwezi kwa tukufu hahimiliwa wajau ne mwana ya wa alisaide wa sedi mrohoma ika wala Marseille hawa sulivanu haka komori hami wazi nongozina jabana wajazi shuhubi ya kwezi ya binti la arus wei mwana mshua ashekhu mbusuria na Ahmed Ali na Marogo na Ibrahim Swali nana emwanama mwanzani wangu mtukufu ikao na Musuria na Ahmed na Marogo na Ibrahim Swali emwanama mtukufu ikao eshatonga njoka uruhai masiwe leo ni waswili homasiwani iline nalekezele bangwe njua humbalia hawanuwe njuhuzijua hata nuwasulisha harma umji wa mbeni nende na mtie dahoni na le mwanama Yusuf Said Aman ambasador kwezi hodo ni hunuona ziweza nguzo ikao mongoni mwizo sina mzewa hakikao
wode kana no tablo roha momjwa fumuni nomjwa marsai miswa swaliki nabo mtukufu wabakara mzee doktor nabo mtukufu mwanama mwanzani wangu wa Haji Konga ngabo mwanama mwanzani wangu ni mwanzao ikao le jina lahe lotujibia isa yohambwa marengo ni wa mzee mselamu Haji Konga na marengo ni la marumi bofu sika jewa Soy, soy marengo ni la marumi Kwezi Oda hodi wama le damna na zami sama kwezi Rihundu mwana Rihundu mwana Mtuku fia jare ni mlango Mbaba he haruzisa Enamna he mwana wo Raba he mwana islamu Esa ho kweli wahe Emane ka uhazalo harwedi ni yao silamu Hahulia harwedi ni yao silamu Hadungu zeke leo nezengayo za usilamu hake makati yanu Mwanaika we na mahabba Harma inti yahe Yena huanza Abungari joka we mwanaika o Ngujo ranza ya ranzize Nande mtuku ufwa Muhammad Rafiq Kwezi Hode hori hunu Puja mtuku ufu Njamalifu Ya jahawa nwenji huzi juwa Nande mwana na Abdulaziz wa Madabdu Nana wajahu Hajahazi gele gele Na joho na jubazara lo siniani Wande mwana mafahar baka Ngani umba umgu wajawezi gele gele Izo nizipulie ya mtukuf Yala harmu umdraya wa mzizeni Nafu wadu wa igura Nana wajahu Nana wajawe mtukufu Wasabena wa mali kanibangu kwezi kwa tukufu Kwezi Wajoka ufunga shana mbona wa hinodo hweleshea mwana harusi Nane mtukufu Njamalif Mwana maika ude sambu wajawu Rikaza zengayo Ribeha endume ude sambu gadohuna na umasiwani Nane mtukufu wa Muhammad wa Ahmad Ashafi Zuki wa litra harusi Ya munga huo mtukufu Njamalifu wa Faisali wa Ahmad Ashafi Ngabo Harumwe mazimeji nga huna tuki waza Nasir Hassan Wa mze Hassani Chakala tikati mhanzi Kailon lukuhu Ya munga huo mtukufu Wa Muhammad Hubab Ngabo mtukufu wa Rakutujiri Ngabo mtukufu wa Sebaka Toto Ngabo mtukufu wa Mkolo wa Sebaka Abdallah Nana Muhammad Marogo Kwezi Sabiwa ni mbashine ni marahaba Marahaba indamno Marahaba hawe kiao Mribe ili ya Mrumbe mtukufu Njamalifu Mnavifu Muhammad Marogo Wamila Wanasaba Mweza waru Mweza hindu Mweza jasada Ujiso Yanyongoha Mfroke Rahole Hai Nane mtukufu wa tohe Na msangale na mtoke wa ikwezi Weye kawo bandani Hai ni mduja javo Mujo ambe ukana kulu Ahudhu bi rabbi falak Kwezi mze wa hangu Abda Salihi Dawinu wananyuho waluda honi Kwezi Mwanama mwanzanu wangu Asaye tohir Nawena ona nyuho wa baba ni mazimeji mloda honi Kwezi ngamjoba mnarongo mzima kwezi Omji wa funguni Rika uhuna mrumme Ya jari toweni hono tzigoni Ya ribehewe uni Rehonru mzezile Hala wa harmo mji wa mitsami huli Haja haza aswalizile kwezi kwa tukufu Kwezi Omji wa funguni Rika ubeha mrumme mitsami huli Ribeha ya mtukufu wa Sayyid Hassan wa Sayyid Hashim Hajawa hanti ze Sayyid Muhammad kwezi wa tukufu Omji wa fumuni Rikaube hamrumme harma omji wa mitami huli Ribeha l'inspektor mlaili niswahi kwezi wa tukufu Hajawa hanti mbeo mitami huli Abongeika leo ya mtukufu
haja mjua kumuni vanu hatona mafa afanya zalingana nae na wawasa wa johuja na nasingari johuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marikumsikila kwezi na mkirathi baka jajonjila na vanu helim baishe rababa nungarifanya uchai ya mwana panoraba rumbi za wana ngarifanya uchai kwezi kwa tukufu shahondwa luhazi walo vanu kajaju juarike vanu nikekartuwa ni katike wa uchorenge wa chukorenge mabisi wa tinoleo honga honzi ya niho kwezi ngarita husamaha saitohi kwezi wazi wangu na mkirathi ngarita husamaha shakar jajo sputi kufanya nungu hamani zo kwezi kwa tukufu kwezi inde tika ya huwa zewa ya mitsa nuhuni kwezi iluwa kwezi zindeze tike za huwa mizaku wa fungu kwezi walu marse walai walu pari zindeze tike za huwa zewa kwa fungu ni wa marse wala fungu ni wala marse ujama zindeze tike za huwa na nyasu wa hemba jini wajwa ni mabano warabe mwana hao kwezi inde tike ya huwa zewa hatu wa henga zija walo vanu kwezi watukufu Bakri kuja mitsa mihundi wala kwa enda zolo wala kwezi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Awe makati ya nkwezi ngarumtani samaha baka sumbungani Sharju Hanzar harake mleke zevaru ilege mbunye bibi harusi nanoe mabwana harusi wanduka ujawa warorave nane mabwana harusi wanduka ujawa umangalie rifanyi haupesi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salamu alaikum. Siwandazi, asiwandazi na mjeni teparase. Elekeze, kitu ple. Siwakoko, hawandazi na mjeni teparase. Elekeze, kitu ple. Ema chunga uo. Kwa
Eu agradeço o meu amigo Alau e Chávez.